Hello, hello. Hello, guys. How are you? It's a family here. The Miracle family. Yeah. In the on the ground. Yeah. The building was about the ground. You can see the ground. The green. So, guys, the cameraman in Naram's family. Naram's mwenyewe ndo ameshika. Prince Naram wako na the cameraman leo. So, guys, and then subscribe for Naram. Tumekuwa naye all through mpaka saa hii, guys. So guys, tumesema we got good news and bad news. Tuko na bad news na good news, eh? Yes, so we gonna start with. Lakini tuko, si unaona tuko happy, tuko yeah. Happy. So the bad news does not surpass the good news, you see. Yeah. So guys, let us start with the good news. So the good news is like wase tudi. Hama kwa nyumba yenye tulikuwa. Tumetoka kwa so guys, tunaenda kwa wengine one bedroom guys. Yes guys, size loan atakuwa anachezea huko kwa ground, anaingia kwa bafu, anaingia kwa kitchen, anaingia wapi? Yeah, yeah, yeah. Yeah. So yeah, yeah. The house is so beautiful guys, that's why yes. You see sometimes unaweza kitu unaweza kufanyikia ukidhani ni misfortune unapata ni fortune unaona. Yeah. So hiyo tulimiss kupata hiyo AO mpulia. Tulimiss kupata hiyo AO tutasikia vibaya sana. I guess mliona hiyo AO ilikuwa tumefanya kitu. Ilikuwa simuliona. But sasa tumepata ingine. Moto. Moto sana. Na ni cheap lakini. Hata ni mzuri kupata hii. Kona inakaa poa. Hata mgeni akikaa mbele. Yeah. So hiyo ndo ni hii sasa ni bad news tunaanza. Yeah, sasa tunaanza the bad news. So the bad news is pep jam kutoka lini? Kutoka lini? Kutoka on the 5. Yeah, kutoka the 5. Kutoka the 5. The 5 sio. A lot good. So guys, ilifanyika hivi. See only the 5. See, ilikuwa which day? Wednesday ama ilikuwa gani hiyo? Nilienda nikamwambia landlord, "Eh bro, niaje." Jo anakuanga best yangu. Nikamwambia bro, niaje. Vipi? Unaona sasa hiyo msichana wangu ashakuwa mkubwa eh. Mimi sasa ni big daddy eh. Sasa bro, mimi nataka ni vacate room yako, single room that is. Na siko mbaya yani, ni hadi sasa nataka niende the big house, unaona? Yeah. So nikamwambia bro, itakuwa aje? Previously nilikuwa nishamwambia. Nikamwambia nitahama. So hiyo siku nikamwambia aje bro, rada ukaanguka. Fanya aje bro? Si unipatie kadipo. Mimi nataka kuishia. So eh you alikuwa aware of that, akaniambia ningoje mpaka saa ngapi? Jioni tukiama. Kiama eh, tukiama sasa. Eh, sasa anipe. Atupe tukiendanga. Yanga eh. Tushatoa vitu zote sasa kwa nyumba. Eh. Alafu hiyo siku tuliamka, mimi niliendanga studio nikapata babe ametoanisha kila kitu, amepack kila kitu. Hata alikuwa amepisa off hiyo nyumba hapa. Haitaki tena yani. Sipo anaitaka tena. Yuslon ukimwachilia anaingia kwa subia anatulikwa. Take comment. Ah, Yuslon ukimwachilia anaingia kwa karai. Hapo yani unapata hauna peace. Kwa kila time unashindia kimbia. Eh. Alafu juu Mungu ametubless kamwa. Let us okay. You see. A special thanks to the Narams once again. So, hii ndio reason yenye nasema special thanks to the Narams. So guys, after tulitoka kwa siku sangapi? C7. Tulitoka hapa C7 wallahi. Tulichelewa. Juu Naram. Ah, by the way. Naram ndo alituma gari kutujie, sio? Eh. Alituma gari kutujie. Sio kama ilikuwa nini 8 something. Almost 9. Yeah, ndo alikuwa anafikia kupata na kafi. Eh, ni kujua. Gari ilikuwa kayole sana. Naram akaambia jamaa kuja aje, kuja Rongai direct. Juu alikuwa apitie huko achukue Naram. Ikabindi hata amemwacha njia time. So the thing is tulikuwa tushapata nyumba huko, nyumba mzuri sana sana. Mpya unajua, mpya kataya haiko imeingiwa na mtu.
pikiran sunyi. Ilikuah pikiran pikiran. So so guys, so after that ndo sisi yao tumeama. Tukuja msisahau ni usiku. Ulifika saa 5 in fact. Tumefika kwa gate sasa nyumba tulikuwa shut after ndo hiyo tunaama sasa. Sasa tunaenda mpaka gari kaeko mpaka mahali. Kwa hiyo nyumba tunaenda kuingia. Akatoa vitu na akaishia. Sasa akatoa vitu na akaenda sasa akatuacha hapo. So Yo time sasa Nara hapo hapo ametutegea. Kwa hapo alikuwa ametutegea hapo tulipatanga hapo. So after jamaa ameenda sasa tukaenda Nara mtuangalia ni Kiateka. So the fun thing ni Kiateka alituambia ati hii nyumba ati landlord amesema aje watu kuingia ni in one week time. Yeah. Ndio watu wataingia. Si alisema hivyo. Eh. Alafu sasa hiyo time kushama lisa kila kitu, tumechukua deposit na huko, saa hatuwezi rudi huko. Hatuwezi rudi huko sasa. Oh, great! Lakini sasa misi kuwa nimekosana uja masi, unajua otisi kuwa nimekosana na yeye. Lakini sasa, tukakua hatuwezi rudi. Atunge ya, wangai na nisaa sita saa hiyo. Nisaa sita. Sasa Nara mwakaniambia aje, acha kukula hizi vitu. Satunyonga. Acha kukula hizi. Nara mwakaniambia aje, anakula nyasi. Kanaambia bro itakuwa aje. Let us go to my house. Tukae na nyinyi hata kama ni choo tulala. Hiyo ndo alitumia watu. Alisema hata kama ni kwa choo bro utaenda tukae hapo. Sasa kuna adhawe. Kuna adhawe sasa. Na huyu msema ametuambia ni in 1 week time. 1 week yeah. Ndio tutamanage kuingia kwa hiyo nyumba. Sasa. Basi kila siku kuenda na Nara msikila asubuhi. Tunaenda tunaangalia nyumba huyu jamaa tunamuuliza bro. Si hata tukupesa macho bro tuingie. Mpaka 1 week ikaisha kwambia bando itaoshwa. Itaoshwa. Sasa hapo ndo sasa ilikuwa too much kabisa. Eti sisi hatuwezi jioshea. Waoshe nyumba na waliona tumehama mpaka tukafika kwa gate na tumeka zetu kwa. Na ndio lakini kitu moja nasemanga ni ati kila kitu inapeningi na kuna purpose ya kuwa hapa. Ni kweli. So tu Nara msa umetuhost. Wiki imeisha sasa ni ya pili. But tumekuwa yeah. Tukiamka daily tukienda kutafuta unajua kuna ile house yenye tunapenda like house ya YouTuber ivai kuwe kama house ya msee mwingine. Mm-hmm. Lazima kukuwe na light. Mm-hmm. Si ni kweli? Yeah. Tu sometimes ukishoot lazima video itoke kwa na ile yeah. natural mm-hmm. light. Unaona sasa? Mm-hmm. So guys, but tumemanage kupata hao. Tumepata better than that one. Yeah. Better than that one. Yeah. Hata kumsema juice alikuwa ananitext anyway. Bro, una come? Ah, mimi hata nishaboeka. Kitumi baby ni bamba ni tutujishi poa hata kama hatukuwa. Eh, imagine sasa tumekaa na Naram na tumekaa kama kama tuko kwetu. Huko sasa hata kama tuko kwetu like ni wasewa poa. So kitu yenye mnaweza tufanyia nyinyi. Favor. Ni msubscribe kwa wasa wafika hata 50k. Hata wafika hata 50k juu. 50k guys. Yeah, wafika hata 50k. Wako 20. Wako 20 lakini atuataki hapo. Juu. Unaona, the Narams. Stress ingine higher than that. The Narams like ni wasa wako. Wapua. I think umewaona nyinyi tu. Yani, wamewaona hivyo. Wamewaona. Na wenye hamjaona, you can go and check. Check them and subscribe. Yeah. Simulone ile video nilifanya challenge tu. Walitushinda lakini bado wakatupea tu. Na fikiri kusa brand watatupea pesa nyingine tufanye challenge. Sisi nataka Nara mwatushinde tena. Nara msaya. This time round bro. Guys. Tajua ujui. Wapi? So kusa brand ni kesi kusa brand sio. Kusa brand sio. Fanya mambo bwana. I just wanted to win that challenge. But I'm happy tuligawiwa ndio. Walabu sasa wakaanza kuniambia yo Ben. Tumeona kuna madoo sijui nini si tuligawia bwana. Maana kunaoma. Noma. And even if ilienda bad news ikakuwa bado good news. Unaona sasa. Meama hiyo nyumba ipindi sasa tukae. Sasa tunakuja kupata nyumba ingine baadaye guys. Fit sana hapa. Unaona tu. Tuwekea tu. So guys, tunaonyesha video ya nyumba. Tunafanya house tour ni nyumba. Tamu sana. So babe, uko na kitu ya kuambia viewers wetu? No, tumesema kila kitu, but we can say shout out to Jugo Grace. Jugo Grace.
Flora Samini. Flora Samini. Samini and those guys. Flash media. Na musisahau na Ramsey ndo basically pia. Flash media. Okay. Na mwingine. So guys, subscribe to their channel na tena kwa Ramsey. So tunapenda guys. The Miracle Family mtaendelea kuona miracles wase. Miracles will happen. Yeah.